tukiangalia vile nyota zimeshikana sasa, maisha yetu wa Kenya wote itakuwa sawa, kwa sababu yule tunaenda kupigia kura ni yule ametupigania miaka yake yote, maisha yake yote, hakuna mwingine. Sasa tunaweza kushindwa kweli? Mwachane na huyu mtu. Nimetoka Mombasa, nimesikia anaitwa kidudu mtu. Mheshimiwa Raila Molo Odinga, ukiingia uwe rais wa Kenya, weweka Kenya sawa kwa kila mmoja. Hata yule, kabla hujamfunga, arudishe mali yetu ya Kenya.